Gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Onesmus Muthomi Njuki na washtakiwa wengine 20 wamekanusha mashtaka ya matumizi mabaya ya shilingi milioni 34.9 pesa za serikali ya kaunti hiyo kupitia utoaji zabuni bila kuzingatia utaratibu ufaao. Gavana huyo na washtakiwa wenza walishtakiwa kwa makosa 16 yanayohusiana na ufisadi na kuagizwa kusalia korokoroni hadi kesho wakati ombi lao la kutaka waachiliwe kwa dhamana litakaposikizwa. Njuki alikamatwa jana baada ya kuhojiwa na makachero wa tume ya kukabiliana na ufisadi nchini EACC. Hatua za kukabiliana na ufisadi ziliendelea leo mahakamani huku gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Onesmus Muthomi Njuki akijiunga kwenye orodha ya magavana ambao wanakabiliwa na mashtaka ya uhalifu wa kiuchumi. Njuki alishtakiwa pamoja na watu wengine 20 kwa mashtaka 16 yanayohusiana na ufisadi mbele ya hakimu mkuu Douglas Okoti. Walikanusha mashtaka hayo. Is that true or not true? Accused number one, Onesmus. Miongoni mwa mashtaka yanayowakabili ni njama ya kutekeleza uhalifu wa kiuchumi, ubadhirifu wa shilingi milioni 34.9, kutozingatia sheria za utoaji zabuni, matumizi mabaya ya mamlaka na kukwepa kulipa ushuru. Hakimu mkuu Douglas Ogoti alisema ombi lao la kutaka waachiliwe kwa dhamana litasikizwa kesho kwa sababu mahakama ilikuwa na shughuli nyingine leo. Aliagiza washukiwa hao waziliwe katika korokoro za vituo vya polisi, vya tume ya maadili na kupambana na ufisadi, Parklands na Kileleshwa hadi kesho. Gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki pamoja na washtakiwa wengine sasa watasalia rumande hadi siku ya Jumatano asubuhi ambapo hakimu mkuu Douglas Ogoti ataweza kutoa uamuzi wake kuhusiana na dhamana. Nikiripotia darubini ya Channel 1, jina langu ni Sarafina Robi.